Majina naitwa Hamza Hassan Mohamed. Nimekuja hapa kuomboleza kifo cha kiongozi wetu hayati Magufuli. Kwa hakika kama sisi wa Tanzania wote imetugusa pakubwa sana. Lakini hatuna budi kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, kwa sababu sisi letu ni dua. Lakini tunahakikisha kwamba mheshimiwa ameukomboa Tanzania hii pamoja na Afrika yote kwa ujumla. Mheshimiwa Rais ametuonyesha njia, na mimi na uhakika aliyokuwa msaidizi wake makamu wa rais, ambayo sasa ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tutakuwa na uhakika kwamba atafuata njia hiyo, kwa sababu alikuwa karibu na Mheshimiwa Rais. Likey.